kila mtu ata uchukua mzigo wake mwenyewe. Kwa manazo letu tasimama mbele ya kiti cha hukumu, hapo atakapo kuja mwana wa Mungu. Those who don't want to support Mbimbi yae, you stay 100 meters away. Those who are not supporting Mbimbi yae, stay 100 meters away. Is poor governance and specifically corruption manifested through incompetence, negligence, poor professional standards, inefficiency, waste, mismanagement, and outright theft. Yeah.